requires that we evaluate our security and intelligence systems. We must reevaluate our intelligence system and redefine what it considers to constitute national security and threats to it. If the dead and the dying had been in Shakahola, brewing or taking changa, or smoking bang, arrests would have been made swiftly. NIS, National Intelligence Security Services, wako wapi? Manake hawa wanaishi na sisi kama jamii na tunajua wao ni wapelelezi. Wanapeleka mnongono. Ili jambo lisiweze kutendeka ama liweze kuepukika kabla ya kutendeka. Lakini tunaona ya kwamba shirika hili la NIS lilishindwa kutekeleza wajibu wake. Na hadi si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu. Watu waliopoteza maisha ni zaidi ya mamia. Kila anaposhikwa akienda kotini, anaachiliwa na bondi ya shilingi 10,000 peke yake. Sasa 10,000 yetu leo hii, sisi kama Wakenya tunalia kwa sababu tumeweza kupoteza maisha zaidi ya watu 50. Priority ni kwamba tuweze kulinda maisha ya watu wetu. Sasa mapolisi wote, kama itakuwa kazi yao ni kuondolewa katika kazi zao na kwenda kushika watu ambao wanademonstrate, ndio maana leo hii matatizo kama haya yanatukumba. It has been the Patak Show. Remember to subscribe, like and share. Let's meet in the next video.